situfanya kazi jameni. Tuungane zote tuongee sasa pamoja. Nani ikiwa hapa, hebu nirudie vile nimesema. Sisi watu ya Mlima Kenya, Gekoyo, Embu and Meru, tunaongea kwa lugha gani? Moja. Sisi ni kitu kimoja? Moja. Na sisi watu ya Gema, watu ya Mlima Kenya, nguvu yetu ni umoja wetu. Na sisi tukiwa kitu kimoja, tukiongea lugha moja, tunakuwa na nguvu katika siasa ya Kenya, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya maendeleo. Lakini tukikubali kugawanywa, tuanze kuongea hawa pande hii, wengine pande hii, tutapotea kama jamii. Nyinyi mnajua siku tulikuwa hatujaelevuka, tulikuwa tunagawanya, tukajipata kwa upinzani nje ya serikali. Mwaka wa 1992 tulikuwa hatujachanuka. Watu ya Nyeri, watu ya Kirinyaga, watu ya Embu, watu ya Meru, watu ya Tharaka Nithi, na watu ya Laikipia, na watu ya Nyandarua, tukasimama na mzee Mwai Kibaki. Kweli ama uongo? Kweli. Watu ya Murang'a, Kiambu, Nairobi wakasimama na Kenneth Matiba. Tukashindwa na Moi. Tulishindwa watu kushindwa. Tukakaa nje mwaka tano. Tukaumia. Mwaka wa 1997 tukarudia hiyo makosa, hatukuwa tumerevuka. Sisi pande hii, Nyeri, Embu, Meru, tukakufa na mzee wetu Kibaki. Watu ya huko wengine wakaenda kwa charity ngiu, wengine wakapoteza kura yao kwa Matiba, Moi akapitia katikati. Tukaumia miaka ingine tano. Mwaka wa 2002 tukaerevuka. Sote watu ya Mlima Kenya tukaunga Mwai Kibaki mkono, akapita na akapita na kura nzuri. Kweli ama uongo? Kweli. Tangu siku hiyo sisi tumekuwa watu wamerevuka. Mwaka wa 2007 tena tukaungana Mwai Kibaki. 2013 tukaungana Uhuru Kenyatta. 2017 tukaungana Uhuru Kenyatta. 2022 tukaungana William Ruto. Sisi tunataka tukienda hapo mbele, tutamchagua tena William Ruto kama tumeungana kama watu wa Mlima. Ndio hivyo. Juzi nimeona vijana wamepotea, wanatumiwa na watu na maadui ya jamii hii. Wanakuja kugawanya sisi. Hatuwapi ya Murang'a pande hii, hatuwapi ya Nyeri pande hii. Hii ni wakati watu ya Kiambu, watu wa Embu. Hiyo ni njia ya kutugawanya, ndio tukue hatuna nguvu katika siasa ya Kenya. Na mimi nataka kumwambia watu wangu, nikiwa kiongozi wenu hapa Mlima, nitafanya kila juhudi kuhakikisha hakuna kamtu hata moja kanaweza gawanya watu ya Mount Kenya. Tutaongea sauti moja. Nimokora kwa yake mwe. Tulea ya yake? Mwe. Tulea ya yake? Mwe.